Karibu sana katika YouTube channel yangu. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia Adobe Illustrator. Na katika video hii tutaendelea pale tulipoishia katika video iliyopita. Ambapo video iliyopita tuliweza kuangalia namna gani ya kuweza kumove point zetu katika shape zetu. Tukaangalia mambo mbalimbali ambayo tuna uwezo wa kuyafanya kwa kupitia katika zile anchor point. Na katika video hii ya leo tutakwenda kuangalia namna gani ya kuweza kuremove, kuondoa, kufuta baadhi ya point za shape zako katika hiyo object yako. Katika video hii ndio kitu ambacho tunakwenda kufanya leo. So moja kwa moja acha tuchore shape yetu ya rectangle. Click katika rectangle tool, takuja drag hapa na kuchora rectangle inaonekana hivi. Then nitaweka color tofauti kidogo, acha niweke color red. Nitaongeza stroke, nitaipa stroke 10 point. Okay? Baada ya hapo, so tunapoongelea point ni hizi za huku anchor point ambazo zinaenda kutengeneza hii shape yako. Zinaunganisha baina ya path moja na nyingine na kuweza kutengeneza shape. Tuna uwezo wa kuziremove, kufuta hizi point na kupata shape mbalimbali kutokana tu na kufuta hizi point ambazo tupo nazo katika shape zetu. Ili kuweza kufuta hizi point, tutakuja katika direct selection tool. Uta-click kuweza kuselect hii tool ya direct selection tool. Baada ya hapo, ukiangalia shape yangu kwa sasa, naona point zangu hizi hapa 4 ambazo zinatengeneza rectangle shape. Kwa kuna anchor point hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4. Na zote sasa hivi zipo selected. Kama unavyoona ukiangalia hivi viduara vyake katika hizi anchor point, basi unaona zipo fill. Ili kuweza kuselect moja ya hizi point, basi itakubidi uweze kuclick hiyo direct selection tool yako katika hiyo point, na tayari utakuwa umeselect anchor point moja tu ambayo umeiclick hapo. Hizi nyingine zitakuwa hazipo fill. Ukiangalia katika hivi box vyake ni tofauti na inavyoonekana hii ambayo tumeiselect. Kwa sasa hivi hapa kitu ambacho tutaenda kukifanya, basi kitaleta effect katika anchor point hii ya huku juu tu. Hizi nyingine hazito asiriwa na kitu chochote ambacho tutakifanya. Sisi tunahitaji kudeal na hii tu ambayo tumeiselect. So baada ya kuiselect, ukija katika control panel, unaona hapa kuna setting mbalimbali, options mbalimbali ambazo unaweza kuzifanya kulingana na direct selection tool ambayo tumeiselect na kuclick katika shape yetu hapa katika hii anchor point. Ili kuweza kuremove sasa, kufuta hii anchor point ambayo tumeiselect hapa, moja kwa moja ukija hapa kunasomeka anchors, ukiweka kasa yako tu hapa katika hii icon hii inaonekana hivi, inasomeka remove selected anchor point. Maana yake ondoa selected hiyo ambayo umeiselect anchor point yako katika shape yako. Ukiklik tu hapa, moja kwa moja itakwenda kufutwa hii, kuremoved, kudeleted hii anchor point hapa ambayo tumeiselect. So na click mimi hapa, tayari tumeweza kudelete hii anchor point ambayo ilikuweko hapa mwanzoni. Sasa hivi tumebakiwa na point 3 tu hizi ambazo zinatengeneza triangle. So umeona jinsi gani ya kuweza kuremove anchor point katika shape yako. Vile vile una uwezo wa kuondoa hii anchor point hii. Umeona, ukaklik hapa, select, then ukaja hapa ukaklik, unajikuta umebakiwa na anchor point 2 tu, moja mbili ambayo inatengeneza just line tu ambayo imenyooka hivi, imesimama horizontal. So nadhani umeweza kuona namna gani ya kuweza kufuta hizi anchor point. Pia una uwezo wa kufuta zote. Umeona ikabaki hii moja tu, anchor point hii moja nayo ikawa haitengenezi shape yoyote, just imebaki tu anchor point hii moja, ikawa haina kazi yoyote hapa. So hivyo ndivyo jinsi gani ya kuweza kuremove point zako. Kila unavyofanya hivi vitu, utaona umuhimu wa kuweza kuvifahamu hivi vitu unapotengeneza kazi mbalimbali ndani ya Adobe Illustrator. Zina umuhimu wake. Usione sasa hivi huoni umuhimu wake kwa vile ndo kwanza unaanza kujifunza, lakini utakapokuwa unatengeneza shapes mbalimbali na kutengeneza kazi mbalimbali ndani ya Adobe Illustrator, utaona umuhimu wa hivi vitu. So acha tuchukue shape tena, tutengeneze shape nyingine hapa. Ni kuonesha njia nyingine ukiachilia hii kutumia direct selection tool, kuselect na kuselect anchor point yako, na kuja huku kuweza kuclick katika control panel yako hii ya kuweza kuremove selected anchor point na kufuta kama hivi. Kuna njia nyingine ambayo unaweza kuitumia, ambayo ni kwa kutumia pen tool.
Pen tool hii kawaida inakuwa hivi, pen tool. Okay? Kwa hiyo ukichagua, ukiselect hapa, moja kwa moja inakupa uwezo wa kuweza kuremove hizi point zao katika shape yako. Kwa hiyo nimeiselect na kuja katika ile point ambayo nahitaji kuiondoa, mfano hii hapa. Kuna click hapa. Ukiweka tu kasa yako, unaona hapa imebadilika, imeleta kama alama ya negative ama minus, kimaanisha hapo una uwezo wa kuclick na kuweza kuremove hiyo anchor point. Kuna click hapa mimi na tayari nimeremove anchor point na nimebakiwa na mstari ambao umelala. Control Z kurudi hatua zilizopita nilizozifanya. So unakuja katika ile anchor point yako baada ya kuselect pen tool. Keyboard shortcut yake ni P, kama huioni katika tools yako, click tu P, itakuwa selected pen tool. Na then click katika hiyo anchor point ambayo unahitaji delete, remove katika hiyo shape yako. Mfano hapa tayari nimeweza kuondoa ile anchor point, mfano hii. Okay, hii nimeweza kupata mstari nyoka kama hivi. So nadhani umeweza kupata some idea namna gani ya kudeal na hizi anchor point zako, hizi point zako ambazo zinatengeneza hiyo shape yako. Vile vile unaweza ku right click katika hii pen tool, ukaletewa hapa delete anchor point tool, uka select na tayari pen tool yako ina alama ya minus hapa, kimaanisha una uwezo wa kuclick katika anchor point ya shape zako na kuweza ku delete. Mfano hapo uka click. Okay, click kama unavyoona. So nadhani tuishie hapa katika video hii ya leo. Tumeweza kujifunza kitu kidogo lakini kina umuhimu sana, na utaona umuhimu wake vile utakapokuwa unatengeneza kazi mbalimbali ndani ya Adobe Illustrator siku za mbeleni, kwa vile sasa ndio kwanza tunaanza kujifunza. Tunapeana hivi vitu ambavyo ni basic, baadaye tutakuja kuwa tunavitumia katika kufanya kazi zetu ndani ya Adobe Illustrator, kutengeneza kazi mbalimbali, vitu mbalimbali. So tukutane katika video ambayo itafuata. Tutaingia katika kipengele kingine kiachilia issue za hizi shapes, jinsi ya kucustomize hizi shapes. Tutakuja kuangalia issue nzima za fill na stroke, namna gani ya kudeal na hivi vitu, kuvipa color, kuongeza ukubwa wa stroke na mambo mengi tu yanayohusiana na fill na stroke color. So subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, like this video kama umependa kile ambacho tumeweza kujifunza leo, na share na wengine nao waje kupata kujifunza jinsi ya kutumia Adobe Illustrator na kuanza safari yao ya kwenda kujifunza graphic design baada ya kujifunza hizi software ambazo zinatumika by professional na graphic design ulimwenguni kwa ujumla. So asante sana, tukutane katika video ambayo itafuata.